Taarifa kwa umma bana, hii ni taarifa ambayo tumeipata kutoka kwenye uongozi wa Simba, na hii taarifa kwa umma inasomeka kama ifuatavyo. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba kati yetu na kocha mkuu Abdelhaki Benchika pamoja na wasaidizi wake wawili Kamal Bojunen na Faridi Zemiti. Mwalimu Benchika ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao Algeria. Mwalimu Abdelhaki Benchika ameuelezea uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mkewe, hivyo anahitaji muda wa kuwa naye karibu na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la mwalimu Benchika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru mwalimu Benchika kwa kipindi chote alichotumikia ndani ya timu yetu, na tunamtakia kila laheri na kumuombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu umemteua mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi akisaidiwa na Suleimani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma Mgunda ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo FC utakaochezwa Aprili 30 Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba tarehe 28 Aprili 2024. Kwa ufupi ni kwamba taarifa zilizotufikia ndio hizo kuhusiana na kocha Benchika kuondoka nchini na kuelekea Algeria kwa ajili ya kumuuguza mkewe. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha umesubscribe channel yetu. Vile vile umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, X, Threads, TikTok, YouTube @NexusTV. Mimi naitwa Patrick Zakaria. Hii hapa ni N Sports. Karibu sana.